Kuna kanisa tunaabudu Mungu Kericho, tunaabudu Mungu Eldoret, tunaabudu Mungu Kisumu. Eti Nyeri peke yake ndio unasema mimi siamini. Hata wewe ofisa, si hata wewe ni wa Mungu, kwa nini ufanye vitu ambavyo si vya Mungu? Unajua vitu vingine unaweza kufanya na ukajipiga kifua, mimi nimefanya, lakini Mungu atakuuliza siku moja asubuhi. Ruhusu watu waende waabudu Mungu. Wewe unaona hii kanisa iko kwa TV kila siku tunahubiri, alafu naambia watu siamini. Siku nyingine utatafuta Mungu, alafu Mungu atakwambia siamini. Ulinifungia kanisa siku moja. Vitu vingine hata kama unaenda kufanya uko na mamlaka, angalia hii ni ya Mungu, niachane nayo. Si ni kweli? Iko siku Mungu anakujanga. Mimi niliwaambianga mambo mengine lakini sitaki kuongea. Nilikuwa nishawaambia iliisha. Niliwaambianga mambo mengine, sasa nyinyi muweke macho tu. Watu wanaabudu Mungu wako Kisumu, wako Mombasa, tuko hapa Kilifi, wengine wako Eldoret, tuko na kanisa Turkana, tuko na kanisa Nakuru, tuko na kanisa Nairobi, tuko na kanisa Bungoma, tuko na kanisa Kitale, tuko na kanisa wapi. Sasa wewe Nyeri ndio useme mimi sitaki. Sasa ukifanyia Mungu hivyo, si siku moja Mungu atakubishia. Sasa zingine ukifanya vitu, hata ukisharudi kwa nyumba yako, ukumbuke we are all human beings and God will come one day. So si vizuri. Kumbuka tu we are all human beings. Hao watu wanapona hapa, wanapona, unaona hizi testimony. Hizi zitakuwa ni akili ya mtu kwe? Itakuwa ni akili ya mtu? Si akili ya mtu. Hata mimi nimepewa mamlaka, inabidi ni kuheshimu hivyo. Lakini mimi nimekushauri, afande, achia watu nafasi Nyeri waabudu Mungu. Si vizuri. Kila mahali wanaabudu Mungu ni wewe tu. Lakini Mungu akiambiwa nawe akufungie, utaenda wapi? Wewe uko na mamlaka. Mimi nikimwambia Mungu akufungie, utaenda wapi? Sinamwambianga Mungu aondoe kasa kwa watu? Si anatoa aondoe kifafa kwa watu? Wewe ikiwa unajua vizuri, si ilitangazwa hata kwa TV kanisa iko wazi? Si ni kweli? Hii kanisa ni kubwa, siwezi nikafanya kitu kinyume na serikali. Sasa wewe umeifunga huko Nyeri tu, na sasa hata na mimi na niko na mamlaka, naweza nikamwambia Mungu funga hii pia ya huyu, utaenda wapi? Ukiona sikutishi, lakini nakwambia ukweli tu. Wewe sasa umesema mimi hawaabudu, lakini wanaabudu kila mahali Kenya nzima. Tuko na kanisa Uganda, tuko na kanisa Austria. Sasa wewe Nyeri peke yake ndio unasema hawatakanyaga. Lakini tukikanyaga anga na hapa juu, taenda. Sisi pia kaneema kadogo tumepewa na Yesu. Huko angani tunajua kukanyaga pia. Si vizuri. We are all Christians. Siku moja kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe, kila mmoja kivyake, mbele za kiti cha enzi. Hakuna mtu atasema ilikuwa ni ofisi yangu. Kila mmoja atabeba msalaba yake yeye mwenyewe. Siku hiyo Mungu anaingianga kwa nyumba ya mtu. Ulikuja ukanifanyia hivi, kama unaenda maombi, unaenda hospitalini, Mungu anakuambia sitasikia. Watu wangu walikaa nje muda mrefu ukiwa ulisema umefunga, so mimi pia nimekuja. Watu wa Nyeri bado tutafanya kila kitu ambacho wanasema.
sababu hakuna mtu ajui story ya New Life. New Life hata pastor mmoja aende apige mbuzi ya mtu hivi, watu wa media watataja pastor huyo, lakini wataweka picha ya Ezekiel. Si ni kweli? Ni hiyo tu, watachukua mbuzi waweke kwa TV na waweke kwa na Ezekiel. Huyo pastor hana picha yake. Hata ukisema mimi sina habari hiyo, uko na habari, ni uamuzi umefanya tu. But one day God will visit us. Kanisa la Nyeri, please be patient. Tutafanya hivyo. Sasa zingine Mungu akikupa mamlaka, angalia. Huwa nasikianga mtu akitesa vitu vya Mungu, anasikianga maumivu. Nakumbuka wale watu ambao wangekuwa kanisani na wapone leo, wapone kesho. Wewe ukiwa unasema mimi nimekataa. Kuna vitu vingine vinafanyika ambao siwezi nikawaambia. At the right time nitaambia. Sasa hii siwezi ongea.